Joke is money, kusechita na mangondo. No shere, kuita kwenze wenya. A selfie, haikuangi expeni 4K peke. Mulika mwizi, ni better smartphone. Ujipige photo noma, ikupema followers. Mimi ni doctor, natibu kwa kuchekesha. Stethoscope yangu huwa ni budget ya kwako. Mondo perfect, hula itakubishangala. Mwewa vayoha, sipendangi ujinga. Nilichekeshanga mchamuzito akawanjiki. Mimba nika petition kuku, nika inalifa inakisu. Vile chief justice, huwa append injustice. A joke is money, it's money. A joke is money, it's money. Kusechita na mangondo, na mangondo. Kusechita na mangondo, na mangondo. A joke is money, it's money. A joke is money, it's money. Kusechita na mangondo, na mangondo. Kusechita na mangondo, na mangondo. Ingoma ni kali inawasha kati ya gas. Maheta roundi hii watashinda under siege. Watados indoors kuhofia gunshots. Na wasiposhikanisha nitakok live bullets. New speed line zangu utadhani ni risasi. Na talanta yangu kali imesha kita mizizi. Imesha kita mizizi. Nina siri kali about my...